Sasa tunapozungusha ile sheria kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekwambia mpe alfuqara na mpe almasakin wa mpe wa ibn sabil mpe na kadha walmuallafat qulubuhum, na hawa muallafat qulubuhum wenye kusilimu ndio wamesahuliwa kabisa. Hakuna hata mmoja anayewapa zaka maskini. Yani mtu anaweza kusilimu leo, hata sadaka mtu shilingi 20 asimpe, bali inatakikana mtu akisilimu apewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain, baada vita vya Hunain, naam, alipomaliza vita vya Hunain akawa anawapa muallafat qulubu baada fathi Makkah mali na pesa nyingi. Mtu anasilimu pale pale anapewa ngamia 200, ngamia 300, wengine paka ngamia 100 alipewa shekhi.